Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikuja July mwezi wa 8 last year. Nilikuwa na ugonjwa wa HIV. Mpaka madaktari walikuwa wanasema kwamba hatuwezi kuzaa. Nimekumbuka. Nilikuwa nimekuwa na kwamba kwamba. Leo, mtu wa Mungu, nimeisha kila kitu.
evidence, pastor. Pastor. You can have evidence, pastor. You can have evidence. Position.
Peso, vamos a hacer. Gracias.